ambayo yaliyo mbele mengi ambayo Bwana watakuwa wakipangilia. Mungu tunaomba jinsi ulivyowashika mkono tangu walipowaza mambo haya, uzidi Bwana kuwashika mkono wao. Kunahitajika fedha mbele kwa ajili ya maandalizi ya harusi. Bwana tunakuita ukapate kuwa sehemu ya komiti zote ambazo zitakuwa zikitengenezwa. Mungu wetu uwe pamoja nao na kusihi usiwaache. Tuma Roho wako Mtakatifu akazidi Bwana kuwaongoza katika mipangilio yote. Baba tunaibarikisha ndoa hii mikononi mwako Bwana. Tukisema Bwana asante kwa sababu ni jambo ambalo ni wewe Mungu uliyelianzisha. Mungu wetu ninawabariki watoto hawa. Ninawabariki wachumba hawa. Kwamba Bwana ibilisi hata ingilia kati kwa sababu utakuwa upande wao Bwana. Uwabariki Bwana na hata na watoto. Wazae watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ndoa yao Bwana haitayumbayumba. Hakuna atakayeingilia kati na kuikatiza katika jina la Yesu Kristo kwa sababu utakuwa mlinzi. Mpea sifa na utukufu maana unastahili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba nikishukuru. Amen. Bwana Mungu wetu, kwa jina la Mwana Yesu Kristo, tuwakushukuru Bwana wa Bwana, mchana mwema ambao umeufanya mfalme. Mioyo yetu Bwana imejawa na shukrani, hata kwa ajili ya kuona jambo hili mbele zetu mfalme wa ajabu. Wewe Bwana uliyekuwa pamoja na watumishi wako hawa Bwana, Mtakatifu wa Israeli, tunakushukuru Jehova kwa ajili ya mambo haya mfalme wa ajabu yanaonekana kuwa ya ajabu machoni wetu. Tuwakushukuru kwa sababu uliyajua tangia misingi ya ulimwengu. Ndiwe Bwana ukasema Adamu asije peke yake. Twakushukuru Bwana kwa sababu umepata kuteua mfalme wa ajabu wajoli wako hawa wakaweze Bwana katika utimilifu wa majina kuwa mmoja. Asante kwa sababu ndiwe ulianzisha ndoa katika shamba la Edeni. Na ulianzisha Bwana kwa ajili ya mipango yake mtakatifu. Asante Bwana wa Bwana kwa sababu ya kuhani wakati mfalme. Baba tuwasogeza mbele zako wajoli wako mtakatifu wanapoanza Bwana kuingia katika safari ya kuingia katika ndoa huru. Ya kwamba Bwana ukapate kuanza pamoja nao. Mungu wa Israeli, wewe ndio umeahidi katika Isaya 48:17 ya kwamba Bwana utatufundisha na hata kutuonyesha njia ya kuifuata. Mungu wangu na Bwana wangu, kama jinsi ambavyo umekuwa pamoja nao mbali huu, endelea pamoja nao Bwana wa Bwana kwa utukufu na heshima ya jina lako. Tena ndiwe Bwana uliyeumba majina mtakatifu ukasema kuna wakati wa kila jambo. Asante kwa sababu ya wakati huu ambao umetumia wajoli wako hawa Bwana. Mungu wangu na Bwana wangu, tuwakabidhi kila jambo mikononi mwako. Ndiwe Bwana uliyeahidi ya kwamba hutatuacha wala kutupungukia kwa chochote. Tunaomba Bwana wa Bwana usiwapungukie kwa chochote. Maana mfalme wa falme kunayo mahitaji mbele yao. Wewe unaitwa Jehova Jire, ndiwe Bwana kupea naye. Tena wewe ni Jehova Shaddai, ni Bwana utoshelezaye. Tuatangaza ya kwamba utawabariki. Tuatangaza ya kwamba hawatatindikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wangu na Bwana wangu, endelea kutenda makuu katikati yao Jehova. Ubarikisha jamii zote zilizohusika ya kwamba Bwana wa Bwana ukatawale. Katamalaki mfano wa ajabu katika mipangilio yote mfano. Nasi Bwana tutakapoona ukamilifu wa jambo hili tutakushukuru na kukuzishia sifa nazo. Tunatangaza ulinzi wako juu ya maisha yao Bwana na Bwana. Hazitudhalilishi kazi za yule mwovu shetani. Kila njama na mipango yake tunaipinga na kukemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Bwana wangu, wafiche chini ya mbawa zako za rehema. Asante kwa sababu ni wema ndivyo utakavyofanya. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kuamini.